kuboresha maisha ya watu na sehemu nyingine. Na uchumi binafsi umechangia maendeleo ya uchumi wa China inaweza kuvumbua maajabu ya China. Bwana Guo Weimin amesema baraza la mashauriano ya kisiasa la China linafuatilia sana maendeleo ya kampuni binafsi na baadhi ya ujumbe wake unatoka kwenye makampuni binafsi. Wajumbe hao wanasema hatua kwa hatua wanaiona nia ya serikali kuu ya kuunga mkono maendeleo ya makampuni binafsi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Bwana Lu Kang amesema China inapinga kuthabiti Canada kushikilia kusukuma mbele mchakato kisheria wa kumpeleka Bibi Meng Wanzhou nchini Marekani na imetoa malalamiko rasmi kwa Canada. Bwana Lu Kang amesema msimamo wa China kuhusu tukio hilo la Bibi Meng Wanzhou ni wazi na ni thabiti. Canada na Marekani zimetumia vibaya mkataba kubadilishana wahalifu na kuchukua hatua kwa nguvu dhidi ya wananchi wa China na zimekiuka haki na maslahi halali ya Wachina. Hiyo ni hali mbaya ya kisiasa. Amesema China imeitaka Marekani kuondoa mara moja amri ya kumkamata Bibi Meng Wanzhou na ombi la kumchukua kutoka Canada. Pia imeitaka Canada kumwachia huru Bibi Meng Wanzhou mara moja. Kamati ya kampuni ya ushuru wa forodha ya baraza ya serikali ya China imetoa taarifa ikisema idara ya ujumbe wa biashara wa Marekani imetangaza kutoongeza kiasi cha ushuru wa forodha kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka China zilizoongezewa ushuru wa forodha kuanzia mwezi Septemba mwaka jana. China imekaribisha hatua hiyo. Serikali ya China imekabidhi mradi wa kusambaza televisheni za satellite kwa serikali ya Burundi utakaovinufaisha vijiji 300. Mradi huu ni sehemu ya matunda ya mkutano wa kilele wa baraza la ushirikiano kati ya China na Africa Focus uliofanyika nchini Afrika Kusini, ambapo serikali ya China ilitangaza kutoa huduma za televisheni ya satellite kwa vijiji 1,000 kwa nchi 25 barani Afrika. Akiongea mjini Bujumbura, sehemu ya Rwanda, kwa makabiliano